kana mbruna pashilwa ni mtume Ibrahim mbruna pashilwa ni mtume Ibrahim shenya mahamanga tanzoshi tiemna kiburi ya umna ujewiri edaika jibrilu hambia shenya maburak ya buruk ya buruk innak min yawmin khuliqt ma rakiba alayka basharun khayrun min hadha liyawm ilayka jibrilu hambia shenya mashambwa uburak ya buruk ngamu hambiyo nrongowo ramza usiku wa umbwa ni mnyezi mngu yemitume wa upashia au malaika wa upashia ukangabu malaika wa upashia ngabu mtume wa upashia ngojifahari basi ngamu hambiyo ukaranza usiku mungu ahumba atalewe inivan ila yaumidin jiska la fendimot kabati mwanada mumtukufu wala daika wala mwanada wala jin kabati mumtukufu ya juu upashia hata duna ijaise ujo tendea ye mru ujo kuhupashia o wakati huli woinde khairu albashari woinde mtukufu harimwezi umbepia woye mtukufu rahane malaika naam naam Mtume Muhammad ye mtukufu rahane malaika yewa ye mtukufu rahane malaika wansi pia bofu gamuhambiyozo e malaika mnyezi mgu ya waumba wansi pia e malaika waumba ni mgu basi mtume Muhammad ye mtukufu rahane malaika e daika jibirilunde ya uzisa mtume le suala hilo hamjibundo yenda amina weye mtukufundo mtume hamwambia ye urumwa mdo e daika ambandami ye shefu urumi wa zendongo ondo ambanda wenga mrumwa njo hao ambabo mende mtukufu na mumsoli ye mtume Muhammad mtume Muhammad watukufu sheinya mashabura kushisashi nikiwa ye formasyo shisashi nikiwa ze formasyo ukana ejoka upashiyaba woyise pa n'importe qui woyitsi mru normali hamanda sijawo woyinde mtukufu harimwezi umbe pia mngu yaomba yebura kuijua yandiso head yebura kuinja furaha yebura kuinja furaha sheinya mai animal woshenshia ivulikia uka hey, wako jifahari na mtume Ibrahim wako jifahari na fulani na fulani wewe usijua deni au pashia leo usijua deni apanda uvavo leo unude mtukufu harimwezi umbe za mola de mtukufu harimwezi umbe za mungu yebura kuijua tibode tibode wambaje bodaika Jibril tibode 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 uzade uhide mtukufu na domu ishia naam uhide Muhammad bora kuhajibi uinde Muhammad uinde mtume rabwa ngujo kahuda uinde mtume yavumbulwa na mitume dai mtume Muhammad de unipashio leo dai bora kuhajipanga ndondondo bora kuhasibotsi hakanzi eshele mtume yatijo tabira ho pashia bora kukajahima bora kukajahima ukaharim tumeya to uhisote ya hey la burako hasivo nsi hakanzi ama sansweri ya dzuba ili uto unjia tranquili ye burako idzubu wonsi ili mtumeya pashie tranquili ya titabi mtume ngari wona uhasangu heyo harima shenya mashaburak burako hasangu towo ze sekreza hae inyama shiko henda mbio burak ilo kalima la rengo harimwa berk ye berku shwenri yombenye berk yombenye yembenye nda ibi da ilo ambo kler ile yukubira hombi ngu nirudungo wana pa mna kler mna mwenje ya vira yukwenda mbi kukumbuka shindi ya wana mtsone pago ya vira da yambwa berk yakadu lbarku yakhtofu abisarahum mnyezi mgamba zembe nyingizo karibu na utuwa zirilatize matwe kambra unumra azuha hashangaya basi bark yombengi burak inyamashenda wa urahana mbengi ewa yonde mana burak bark
mbeyi, clair, burak, inyamashenda wo plus vite, plus que mbeyi. Bofunjelewa, shenyamashinu shohenda harak, rahana mbeyi. Yembenyila udungo wena yenda, pa, basebura kuye henda mbiyo rahane mbenyila ya vira. Quelle puissance! Quelle puissance! Burak haini mahala yangalia ndo mala kazawe omdo. Ikajuse matuhanga lo mwezi, abo mdungu kazwarumu mwezi direct. Ikajuse matuhanga lianyora, yabo mdungu kazwarumu nyora direct. Ikahanga lebe haromu isizoni hula, yabo mdungu kazomdu vana yangalia direct. Ne matuhahe pisansi hangala hule. Ikajuse matuja wangalia premersiyeli, yabungu toka zomundu arume premersiyeli direct. Bofu, si wambia waka duenda jau na wenda jau na wenda jau. Doba hanu yangalia toka zomundu direct. Subhanallah! Subhanal maula al-Qadir. Vahani atuangalia wadi vahani akaza umunduwae. Be waka yende maurishe vali inu jau, duenda biyo. No. Doto angale nyora akazomdwa rumwe nyora. Yangale nyora akazomdwa rumwe nyora. Yangale premier siel akazomdu. Yangale deuxième siel akazomdu direct. Yangale troisième akazomdu direct. Yangale quatre akazomdu. Hotsoona akazomdu direct. Subhanallah al-maqmoula. Mwenyezi Mungu mbole. Namwambie Allahu Akbar. Namwambie tena Allahu Akbar. Namwambie tena Allahu Akbar. Mungu mbole, shinyama jeje shisho. Yodi Allah de yaumba. Hey, isikaza mungu mahala angalia, devavo tu. Beka duenda maure jau jau no. Pa, kwa kaza, pa, bas. Sefini, hasa wasu ilibu mzee. Burak, mtume Muhammadi mtukufu, hasangu pashiyo shinyama shambua wa burak. Na mengoni mweze jestine tala na utaalamu waheshe nyamashinu shambawo burak. Ikanga shikonsi yoo. Shoutende zaye mindu eyo dingoni. Dina mna mfiyo yiko kanzi. Zamfiyo zika urenge strateji bo mzeye. Yahe burak. Jeti huambiyazo. Ikawendo na mfiyo. Amfiyo ngendo ya kenti basi utende kanti ye mabino yo ningoni jam. Yo ujuhaja ikaze mapineze mpineza deria. Iyo ndi namna bura kuiko henda. Ha! Zamfiyo zinu. Zinu zirengeye example ya burako. Zamfiyo ripashia o zilanga zijuhao nga zikonti yo hama burako. Nishe nyama isho namna shiko henda. Ikanga shendo sha kenti shoka shikaze mihono yoso. Shoka ze mindu udingoni jabu mzee. Yo teknoloji ya hea nikiwa. Na pisansi. Inyamashe wanga shendao. Hakazacha waduse mindu jabu. Hasaluye bu mzee. Ya usaluye. Ya habibi. Mwanzani wangu mtume Muhammad. Hai. Wanuka ukanzi. Hakazo mzee. Hajuhangu heyo. Ya uvera ya usoni bu mzee tena. Yeto ujuso ya usoni bu mzee. Nguju. Subhanallah il maula al-Qadir. Burak. Innahu burak. Mtume hasangu pashiyo bismillahi majireha wa mursa. Inna rabbi la ghafuru rahim. Mtume hasangu pashiyo shenyama. Nguri jano yeduwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mungu mbole, Mungu mbole, Mungu mbole. Subhana alladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu mukrini. Haratihana na sifa mnyezi mngu yari umbia, yari sahilisha, yari fasilitea. Yezi nyamari pashiyawo neze ya mfiyo, neze magari, neze tre. Nuga hendi horusonti pia joka urejei. Subhana alladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu mukrini. Wa inna ila rabbina la munkalibon. Sonti pia ughahendi ho sonti pia arijoka urejei. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalo. Watukufu mtume hasaharie bismillah hapashia shenya mashambwa wa burak. Baada mtume sallallahu alayhi wa sallam. Yasa yapashia ye burak. Nguroho harmu msafara wahe miraj. Ikawo usiku wa lewa unu ya wongarishele wawo ne maudu mtume ya joka wenda ho mbinguni. Repartaje video haraka haku. Zebaraka zake miraji zandi sozudo mala kwani rangu lewo hate masihu ya maudur joka uko harimu edua yake masihu mtume ya kawenda hombinguni. Watukufu wa Islam mtume hasa hajusa ye poingi yake
ebura ku isairoha edaika jibrilu hasa hadungana na mtume Muhammad wasangwenda wongwenda wongwenda ngabo zinji mtume yaona sangar jodo sumpia haukaze minuti ngizo ntashi minuti za mwana mpavititi na singa sinamtongo nyengi lazima riresume pia ya Isra na Miraj ino kaitine episode mbili walandra ino ngyo na episode nzima bas ya wo lazima iremeze delene hule hata mtume ya timizi ya Isra na Miraj ya wongo jose minuti ngizo nchashi ino episode nzima bas ino kaitine deuxième wala troisième episode haukangare shere hiyo na ufurahie masihu mtume ya kakenda hombinguni maudu Wende darasa ya hemiraji maudwe masihuri ya vite ugari mwadua. Yemalako ya haturi hunde zikhiri neze baraka. Watukufu mtume hasa haroga haroga hasa hawono zinji hundziani ngarjodo ziwona apre. Mtume hasa hawaswili harimwa omsihiri wa baitil maqdis. Masihu haroga maka Arabi Saudit. Mahala ya bidi ya fange emwa hundziani hohenda na emwa horejei. Harimwa sekondi na dakika mtume hasa hawasili Palestine. Na mwambi subhanallah. Arabi Saudite jusqu'à Palestine dans quelques minutes. Quelle puissance de Burak. Shenya mashinul puissance shohenda haraka. Hata nyunyi ke ijobita nsuhunga nyunyi. Nyunyi jodwe uha. Ijobita mifumo na mifumo. Shaburako hasa hajusomlu. Mtume hasa waswili ugharimwa umsihiri wa Baitil Maqdis. Mtume ho waswili gharimwa umsihiri wa Baitil Maqdis. Ula wambawo Masjidul Aqsa. Mtume hata ya jo waswili harimwa umsihiri wa Baitil Maqdis. Mtume hawaswili homsireni. Mtume hawaswili bonze. Edaika Jibrilu. Haono mru ya haja. Hanika mtume ziwa na mvinyo. Mtume hatunguwa ele ziwa. Hauka isilamu yeka na mvinyo. Ibidi ya itawe. Dasi mtume horengale ziwa yanwe. Edaika hamambia. Lakadi khtarta alfitra. Hutunguwa usilamu. Nubina damu neze tobia. Mtume Muhammad. Ikahaka hatunguwa ye mvinyo. Baso ummati wahahe. Utojopote ya hamvinyo. Sharangwa rengele ziwa. Baso ummati wahahe. Rilekele ya rirendeha hamadziwa. Rirendeha hamadziwa. Yonde mana voka wo. Si hanza ziwa. Auka ziwa lona bara. Mtume ye hanza ziwa. Zendrongo zandi senje maywa. Na mumtini ye jemu speciali mtume Muhammad. We mruwa ileshe wa tainu. Gabo mvinyo tainu. Na yora hazi ayaka zijaja za haramisha mvinyo. Mtume kajaporo na mvinyo. Mtume kajaporo fanya madhambi. Sha ngonjiyo mahala. Hanikiwa zinruziri. Inu mvinyo inu ziwa. Yora hazi ayaka zijaja za mba mtino mvinyo. Izo raha. Iyo rahaka, iso ayeka njeje zamba kamrati nye mvinyo. Watu kufuna mwele wenu. Iyo avanze ayazjoka udo huu jaze jizi haramishe wanru mvinyo watu. Iyo rahaka zejaja. Mtume hani kwa tainga mvinyo tainu na ziwa. Mtume tungwa le ziwa. Na mumtine jemu speciali mtume Muhammad. Jeli wako tungwa mvinyo vavu. Umatu waho watopoteta. Umatu waho haina mratu joka udo nwa mvinyo. Kabati ya jola la wati na mvinyo. Sha mtume kwa mba mvinyo na iritawe. Utimrati jirongo jezi. Mtume rengi le ziwa. Mtume Muhammad. Nwale ziwa jitu kufu ilonge unjiye humsirini. Watu kufungari wonawo ekairi wa hezi umbe. Hasangun. Na mdumu waziwa. Hauka na yevwa ya jingo juwa keija kaya karibu. Hasa hawaswili mtume harengele ziwa nguno. Mtume mtukufu nguno leziwa. Baada ya mtume hanji ya humsirini. Baada mtume raha ava kangi ya mkirini. Raha mtume ye janji ya humsirini. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Raha ye janji ya humsirini. Ye burak. Na shila inyama. Edaika Jibril. Harenge shila inyama. Hashifungu mbabahanu. Hashifungu mbabahanu. Hashifungu mbabahanu wonze. Shibaki bala shenyame buraka. Hashifungu bala. Ihazaho na ibaki yao. Zabari hindi. Haukashi nukashinaka uheya hombi nguni. Yewa. Shinu tile joka ubali ya mtume uheya hombi nguni. Ha. Baki yao. Ya mtume kwa kumbi nguni ngujo kwa bali wa nindi. Tulia ugenze fijo utintine fijo mkana baraka. Haa, naam. Mtume Muhammad. Hasanja kumsirini haswalizira kambili zambo utahiyatul masjid. Ika mrangi ya mkirini. Mtu kalaguwa na mtu.
Tukafanya hazi, ava kwa swali raka mbili zihirwao tahiyatul masjid. Izo raka mbili za ulaulia na usalimia mkiri. Mtu wekangia mkirini, mtu wamba usali swalata ani tahiyatul masjid. Au nisi swali tahiyatul masjid, Allahu Akbar. Usali raka mbili ya pre, utojua we ulaulia mtu, uhadisi na mtu, au jeje, au fanyisha. Derasa kwa fanya shitu, mtu swali za raka mbili zizo. Mtu mehangi msirini ha swali za raka mbili tahiyatul masjid. Baada ya wana sekundi na wana minuti, umsihiri usa ujaya ngu rample. Umsihiri wa Baitul Maqdis wa Palestini ujaya. Mruka tunrambaba hanu uobuje. Zekote pia zejaya. Umsihiri uko ujaza, umsihiri uko urenga wanadamu wenji. Milie za wanadamu. Wafu, umsihiri wa urenga milie. Ikanili unarumaze tele haina mrungu jumsira Baitul Maqdis. Wungu wana shiwanza shahayu mhuu. Nido na Maka na Madina, Maka hula hurenga ya Al-Kaba hula ya distansila, ya hurenga ata 2 na 3 milyon. Ishiwandasha ya harami. Shurenga dongo za 2 milyon na 3 milyon. Umsihiri wa mtume Madina, wa hurenga wanru milyon za wanadamu, shati milie. Ya mungo joko msihiri wa rarudu msihiri wa Palestina, wa Baitul Maqdis, wa hurenga wanadamu wenji. Chonruashash, umsihiri ujaya. Mtume hadu anzaka uhidurati, waka uhegosh, tula muske seple. Allah umsihiri ujaya. Ewa nuwanru hindi. Zilande ze nabihi. Zaja dunia nizu nsipia. Ha? Ezika anga. Ze nabihi zika 124,000. Ha? 124,000 nabihi. 124,000 nabihi. Nabihi zihwi. Jana na 24. Ha? Zihwi jana na 24. Izonde ze nabihi zaja dunia. Zenabi. Shaye mitume ze rasuli wa uwakaya 314. Ha? 314. Mitume. Hauka haina mtume uwe nabi. Sha mruka nabi nge mruka jamtume. Ayo etaji. Nabi apre yeida raja dekambilo kawai mesajer. Mesajer wani asahani kwa utume. Hayo zapo zenabi ngizwa zinji. Shaye mitume nge wa 314. Lele, nizilamu unukadze mesajeri za Allah yaziveha, ngizo, atani 314. Shaze nabii pia, ngizo 124,000. Zihwi jana, subhanallah, zihwi jana, na kume, na 24. Zijaya humsireni wa Baitul Maqdis. Haina nabii ya bewa dunia. Haina mtume ya jadunia. Wansi pia. Wabali wa wabewa humsirini wa Baitul Maqdis. Hata mitume waloho mbinguni. Hata Adam ulo premersiel wabewa. Hata mtume Isa wabalo hadzubu. Ye mitume pia wabalo wadzubu humsirini. Mtume Ibrahim wabalo hadzubu. Mtume Musa pia zenabine mitume pia wabalo wajaza humsirini. Zabaril waje wala hiki. Ibanu kwa naka uona mtume humbinguni. Ashe wajo humo. Shaiho mbinguni, shaiho tse dunia. Yewa. Sabura mbilo kama mtu Ibrahima ngujoka uona. Mtu Muhammadi ho mbinguni, dae na Adamu. Azo, shaiho ndongozi wajiza mbinguni. Wajorudi warejo mbinguni, ndo wado mlinda iho. Yewa. Wajorudi waregei hoho wa mlinda. Bela zima pia waje humsere. Sabarinji. Waje waswalizi wane imamu wa hao. Wakonfirme. Dunia ni ban. Ukana ye imamu tso ihaja kumswalizi. Allah, ya sala, lazima waje waswaliziwa maamuma, wakehodi ngoni, mwe lider, mwe komanda, mwe zomana, mwe mtukufu, mtume Muhammad, habibi lukulubi Muhammad, amjola uzaili ndojikali mbabi mtukufu mtume Muhammad, ishile yenzi jorenga ye emosyo haku ya hahobu mtume mahabba, Tende hata ti depanse zeminuiti zijue hisa na nintu anza nitimizi rahane jarezume ye kiswa kamele. Hauka inu keti na dezimu epizodi. Inu epizodi nzima. Karadhibu mtume Muhammad. Mtume hawono msihiri usa ujaya. Wanrolo msihiri ni ware wa salamu ne daika Jibril. Idaika Jibrilu hasa haware ya salamu hawambia assalamu alaikum. Gani mrayo ni sala. Na balo wanrukabati ujuo mananya. Wala wabalo waja.
Eni mrungu swali, shaka batzi ya lauli ya mananya raha, kabatzi ujuu ewa lando. Akeni mrabalo haja. Yani hama wanru raparisana mahali. Kabatzi ujuu kabala wala fulani, sheni mru hato jija. Kutuwa na malete ngolija mama mahafali ya haja. Wanru wajazi, kabatzi uji, kabatzi ya ndi wanrungu, kabanda mudaru wanrungu funsa ila, ukabanoi fulani. Weni mtu mabalo ya kabala. Sihale salamu irewa. Idaika Jibrilu hare salamu hambi yewe ima wanru alubala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa barakatuhu. Wajib. Watukufu mjihunra uho msirini hunu majaza. Nyinde ze nabii za vehwa duniani zonsi pia ni mitume wa Mwenyezi Mungu wa vehwa duniani. Ranzo wakati wa Adamu hata ijei wasulie mtume wa mwiso. Basi haina nabii aja duniani. Na haina mtume aja duniani nyonsi pia mrasambule wa msirini hunu. Ha? Yani tumedo wakati waka urambu ya hadisi. Nyonsi pia nganya msirini hunu. Haina mruna laulie mwananya. Katani mrandiso kawuha. Salamu aleku. Ami mtume Ibrahima. Salamu aleku. Aya. Wewe nani sojo salamu aleku. Mindi mwananya ni mtume nuhu. Wallahi yo. Yo rasambule matre. Tre muva. Mtuja kaka mwanao na matini ya mitume jemu spesial. Ya na mangalo surprise nje matiyo. Kenu surprise. Kenu surprise. Na matini ya jemu spesial ya mitume. Na matini ya jemu nili narun netan. Allahu akbar. Kel emosyon. Na mangalo emosyon. Yani doto unjiliwa, wajuliziwa surprises. Nyondo mlo ya abo, ha? Nende nitumeneze na biza jaduniani pia. Na mlauliani. Imagine hainamru wabishie mananya. Ulaja ambilo wakamtumeni uhaja. Ulaja wakamtume hudu. Hainamru nguwa, haishazi hadisi za hemananya mtume. Chakwa jaunana. Okay, ni mtume ngeno wakati wahe, shasondwa unana jao, shambra isha wakamru baja mtume fulani, banguti idaba yola aja, imagine ye haiba, iloho msirini, masjidi akso, haina mrajuha, wala juha, salamu alaikum, andiso, kazane zifuba na miho, salamu alaikum, amine mwanana ni mtume nuhu, Allahu wala juha, salamu alaikum, mimba bahanyo Adamu, salamu alaikum, Adam, mashallah, wahe wala juha, salamu alaikum, mindi mwanana ni mtume Ibrahima, wahewala, mindi mwanana ni mtume Musa, salamu alaikum, wala juha, mindi mwanana ni mtume Isa, Allahu Akbar, kele mufumana, kele ambiance dano, ya Allahu Akbar, subhanallah, subhanal mawla, subhanal kadir, Allah, يا سبحان الله يا عظمة المولى سبحان القدير والله رسم بلي ما تري مانيفيك دان سو بوموند تو لي بروفيت تو لي نبي ولا وليانا حين مرانيك مانا نيوم هونو وكزاني زفوبا تعانقوا وتصافحوا Amtum kazane zifuba mnikane mihono ni mrandi sola uliye mwananya salamu alaykum ni mtume fulani angalia wewe lazima imagine ulazingara salamu alaykum mijao ni mtume Muhammad Allahumma salli wa mtume Muhammad ni mtume Ibrahim ni mtume Isa wala uliana wakati wonsi pia baada wasawala uliana wakati wonsi pia wakati wa uswali usau jange didio waswali zeraka mbili zahonesa Ukanaye imamu ya mbilongu joka huja wa mdunge hasa haja. Laengu wa swalizo duniani. Lazima wa mkubali. Haukawa mkubali rawe jaja duniani. Rahawe jaja duniani ye ayaye lezahari wa suratu Ali Imran. Wa idh akhada Allahu mithaqa nabiyin lama ataitukum min kitabin wa hikma. Thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum. Latuminun nabiyi wa latansurunnahu. Kala aakarartum wa akhathtum ala thalikum isri. Kalu akararna. Allah ulam kataba wa urenga rahawe jaja duniani. Ukana ngabwajo kuja mtume waje wa mdunge wakubali ukayende imamu wae wakayodi ngoni mwae warengo mkataba basi wa mkataba unundo wakati wa huja ili mone ye mru ya kaufumbulwa uo e uondo vye imamu wa hanyo ye mitume wasa waswalize suna wala uliana wakanti wakati wa uswali huja haina mrungu tolinda endo vi ejo kawukunra yeshewo na utukufu ni valueli Ya swalize ye mitume. Yani kiwalezi na ofisiel. Imamu al-ambiyai wal-mursalin. Nde imamu
wahe mitume neze nabii. Na hakika haina mrungu tamanie daraja hiyo. Kabati mri ya tuju tamani yake imamu wahe mitume. Haina mtume mungu tamani. Njema mruka doziransi. Njema za jila mru, mru zirenga. Mbabatu Adamu hajo tamanie neama hiyo. Ya juhe ya milwa yende imamu. Ya swalizo wana hae. Wakwe mitume wa wana wa Adamu. Sonsi pia si wana Adamu. Abo Adamu hajojibiwa. Ya nomewa ye nimika. Wede imamu wa huwano. Ya wadeja. Mbaba hatu hajojibiwa. Mtumenu hajojibiwa. Leba ya liwona dunia ninezeta wiaziwona. Mahana maa. Ya milwa yende imamu wa he mitume. Mtume Ibrahima ya kanza tinze mwana hae ya tilo haruma mro iliabisi wa mguya mhifab ne makafu hajojibu ya mbilo kana wede mbaba waza ya Ishaqa, Ishaqa ya za Yankuba, Yankuba ya za Yusufa, wende waza Ismaila, Ismaila ya za wana hata wajaza mtume Muhammad SAW ibidi utende uke imam, mtume Musa ni kwe Taurata ngenatua mayoka ashe mimi nakawadisimi na Mwenyezi Mungu mtume Musa ibidi nikiwa imamu hiyo mtume Isa. Mtume Isa ya zalo wati na mbaba. Hazalo wati na mbaba. Hazalo hami ujuza. Mtume Isa wa ni ujuza ya kautia wanduroho wa hafa. Wejuha he idhini ya Mungu. Ni ujuza ya inakalita. Mtume Isa ngena tamoka. Mimi bese ye bahati ye ni heleye. Nike imamu. Ya ukaminde imamu. Mende lideri wa he mitume ni zenabii. Haina mtume nguto tamani ye neama. Wajiri silence. Wajirizi. Omsihiri udaza. Kavati udiso. Wakati wa he disizio definitive utiyo isange jao. Ye mitume wadaza wantipia nguwa lindao. Faitha bil amini Jibril. Yedahika mtukufu aminifu. Adahika Jibril. Yaka udoveshe we mitume wantipia nguwa mjuwao. Reze nabii nguwa juwao. Hauka wede mitume adingove. Wede dahika adingoveshe wa Ibrahim. Aveshe wa Musa. Pia mitume nguwa juwao. Wedahika Jibril. Waishi ya Yesu auti ya hedahika Jibril nguwa paro. Ayuhal ambiya wal mursalun. Enyi mitume na nyinabi. Ana la Jibrilul amin. Minde daika Jibrilu ngani mrongozoni. Sayatakadamu lana. Ngujojusi wa yatende avasa. Ye imamu wahe mitume neze nabi ofisiel. Ye mswalize ninyonsi pia. Ili mmone ye mtukufu wahanyu. Mmone ye mtukufu wahanyu. Mmone. E mwenza daraja harimanyi pia. Na mwanzo mwone endo vie wa daraja na swifa na utukufu. Ikawo kavati hamanda yo harimwezombi mgu ya omba. Mgu jojusi wavasa ya swalize. Zero hongizo jao. Haina mtume mgu tamba. Wa Adam. Wa Musa. Wa Ibrahim. Yedaika direkti hamba. Ya Muhammad. Ya Habib Allah, ya Mustafa, ya Habib Allah, ya Mustafa, ya Mustafa, Habib. بالقلوب محمد يا محمد ايوه بمتوم محمد قم هيم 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 وتقدم افانسي وتقدم avance watakadam vira ye mitume bohare vira ye mitume bohare utengele usoni ye dunia ijaza omsihiri ujaza na mbuwenzi ya vire Allah na mumbuli ya yenzia ya vire takadam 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 tende wa avance. Wadkhuli almihrab. Ngiyahu mihrabuni. Wasalli binasi imama. Uswalize ye mitume.
anta imamul anbiya'i wal mursalin, wende imamu wahe mitume neze nabii. Taqaddam, tende, falyakifu al-anbiya wal mursalun ma'mumin, zenabiyine mitume na muhime hodingoni mswali ma'amuma. Ma hadha, ma hadha. Enda wabe wahimau hodingoni waswaliziwa. Adam, mbabatu Adam. Ula ya mbweni Mwenyezi Mungu yatilo mbeboni Adam. Imodingoni mtukufu. Tumenuhu. Imodingoni. Musa, Ibrahim, Isa, Yusuf, Sulaiman, Dawud, Zulkifl, Idris. Idris. Yusuf, Yaqub, Yahya, Zakaria. Ah. Kifu ma'am.